Bwana wetu Yesu Kristo alisema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na mizigo, mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hayo ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kweli kama taifa tuna mzigo mkubwa sana ambao uko mbele yetu kama taifa. Kwa sababu gani? Hakuna anayefurahia, hakuna mtu wa Mungu yoyote anayempenda Mungu anayefurahia utekaji unaoendelea katika taifa la Tanzania. Mauaji na utekaji sio sawa. Yaani hiyo njia sio nzuri, sio njia nzuri ya kutafuta usuluhu la mambo haya, utekaji na mauaji, hapana. Lakini tunao mzigo kwamba tumekuwa na serikali ambayo kwa kweli imejaa ufisadi. Ufisadi umekithiri, yani tulikuwa tumezoea watu wanakemea rushwa, ufisadi. Hayo maneno tena hatuyasikii katika awamu hii ya utawala, hatuyasikii. Tulikuwa tumepumzika kidogo wakati wa awamu ya JPM. Yani Mungu ndiye alimleta JPM na Mungu ndiye aliyemuondosha JPM akamleta Samia Suluhu Hassan. Ni Mungu huyo huyo tunayemwabudu. Tusimchukie Mungu kwa sababu Mungu ndiye alimleta JPM na Mungu ndiye amemleta Samia Suluhu. Sasa hatukubaliani kabisa na hayo mambo. Hatukubaliani nayo hayo mambo. Lakini tulikuwa tunategemea nini sasa? Labda tutapona kama taifa kwenye reforms, kwamba sasa Oktoba hii kwanza isifanyike reforms, ipatikane fair open and fair election, kila mtu aweze kupata ile nafasi ya kuchagua, kisha game liwe kwenye uchaguzi, atakayeshinda apewe hii nchi. Fair election reforms hazikufanyika. Kwa hiyo watu wameona wasiingie katika uchaguzi kwa sababu hakuna fair election. Sasa the last option kama taifa tumeona ni maandamano. Je, hivi ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha watumishi wa Mungu, maaskofu? Hivi ni Ukristo ndivyo unavyotuelekeza kwamba inapofika kwenye hatua kama hii ni kutumia njia za kimwili, kwamba tuingie barabarani tuwane? Kwa sababu maandamano haya sio maandamano ya amani. Maandamano haya ni maandamano yenye lengo la kuangusha utawala. Kwa hiyo hayana amani. Tunajifanya eti tunataka maandamano ya amani. Hamna amani. Yaani haya maandamano yanayoandaliwa sio ya amani. Maandamano ya amani ni yale watu wanaandamana, wanachukua mabango yao, wakimaliza kufikisha ujumbe wanaondoka. Haya maandamano sio maandamano ya kurudi nyumbani, ni maandamano ya kwenda kuangusha utawala. Kwa hivyo sio maandamano ya amani. Kwa lugha nyingine, ni maandamano ya watu kwenda kufa, kuharibu miundombinu, kuacha wajane, kuacha mayatima, kisha nchi ichukuliwe na jeshi, watu wakae wazungumze, sijui itakuwa Sudani nyingine hii. Hivi huo ni Ukristo kweli? Pastor Dickson Kabigumira na wenzako wenye akili kama wewe za kishetani, hivi ni sawa? Ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha? Ndivyo alivyotufundisha kwamba sasa vita vyetu sasa kama Wakristo vinahamia kwenye damu na nyama, ikiwa ile misingi ya dunia imeshindikana kukidhi mahitaji yetu, ni kuingia barabarani watu wafe, watu wauawe? Hapana. Yesu alisema hivi, twende kwake kwenye mizigo kama hii atatupumzisha. Ni wasihi sana watumishi wa Mungu, bishops, wa maaskofu, wachungaji. Wewe ukiona we ni mtumishi wa Mungu, ndani ya moyo wako kabisa unaona kabisa kwamba kwa Ukristo wako, kwa kuwa serikali haitusikilizi, kwa kuwa utekaji unaendelea, kwa kuwa ufisadi unazidi, kisha hatuna jingine la kufanya zaidi. Yaani wewe ukiona we ni mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu, unaona hii njia ya maandamano iko sahihi, wewe ni shetani.
Yani wewe akili ya mfano huyu Pastor Dickson Kabigu Mira na wengine kama yeye, haya ni madevo worshiper, sio watumishi wa Mungu. So Biblia inatuambia twende kwa Yesu, atatupumzisha. Biblia inatuambia vita vyetu sio vya damu na nyama. Kwa nini tukaue watu barabarani kwa sababu ya mambo ya uchaguzi? Kwa nini tusitulie? Neema ya Mungu itakuja. Amen.